Mambo vipi mwanangu? Baridi. Are you okay? Baridi kuliko. Mtu wa kuchimba madini au sio? Yeah. Twenze tu mwanangu. Ukiwa umesimama, we mkali baby mama. Mavitu na yonipa na rizika noma sana. Akili umechanganya, ninini umenifanya. Naziri fauli love kila siku zaidi ya jana. Sinako loni sina mpango uo nambo jue. Ndo hivyo nishapenda wasopenda ilo jue. Mapenzi yetwe sabu vicho vyo vyo sumbue. Mahaba na yonipa kama nisumu weni uwe. Unaweza sana lakini kaza. Unaweza master nini? Anaweza ndiyo. Kwani msimpe mtu moyo? Anajitahidi. Kwa sisi tuna moyo moja, tutampaje moyo, tutaotoa wapi. Amejitahidi, sema tu anatakiwa. Ushilole, anaongea nini ushilole leo kwanza na mzumu anaongea ovyo. Kitu nitamfanyia leo au nimfanyie master. Yaani hawa majaji kila mwaka na nyima. Kwenye begi umebeba nini? Naomba niulize. Kuna mazagazaga tu. Eh? Kuna mazagazaga tu. Mazagazaga gani? Au laji down la kama ya lambwe. Amna nyoka lakini. Ala, shoka tuletea chura tupendagi. Amna nyoka mkali. Wewe wewe tozaga. Mhm. Teremsha hizi za chini. Nitoe. Ah. Utoe la bafa kupe zingine au? Mimi niambia tu nivue. Ende sasa, weka hapo bado. Ah, ndio tasa bado. Unaondoka na. Hapo hapo tiri. Uje hata kunibwa. Bana mbona kama anacheza wapi na wewe? Hapa ndo master ameisha, ngoja jisogeze hapa, najua nampa viatu. Shuru kamanda. Ngoja endelee leo ndago ni pata Mauricio hapo. Shuru kamanda. Sasa mimi nitakabaje? Utamkabaji pambana si mwanaume, pambana naye, pambana mwanaume mwenzio. Amna ustoe mwanangu, si mwamba, amna kutoa viatu. Aiseki ni kitu kizuri kimai kutokea leo. Kila mwaka anashiriki BSS master anamboda. Hivo hakina huruma. Master utalia mpaka saa ngapi nyanyuka hapo, ushapigwa Arusha hii, we vipi? Wewe ndio ulijipanga huko kwamba akikukataa leo unabeba viatu. Abeba, yani tena alikuwa anamtafuta kwanza asema kitingilingili tu ni gari acha tu nimwangalia kombe na ana vaa viatu vya Beres lakini acha nikavieke tu kwenye draw. Beres. Usimwona amekula chuma si. Wewe unamwacha aende aende peku peku arudi bali. Wengine walaya apewi. Apewi. Apewi ase. Akutana na mtu arachuga imemnyoosha. Umevua viatu mwenyewe. Hapo mwenyewe. Amesema kila mwaka. Eh bwana. Aya, turudi huku ndani baada kuibiwa. Kunaendeleaje jamani? Wazima moto?